Amekimbia. Kevin nakumbuka alisema malengo yako lazima uyaweke wazi. Nikataka kuudadavue kidogo kwamba wazi kwa hilo kuweka mchanganuo kwamba anahitaji kina hiki kiwe mwenyewe au mshirikishe mtu pembeni ndio ule wazi ambao kwa anahitaji kumuuliza. Dada naona amejibu vyema. Kwa mfano mimi nimesema nadhani Christmas ikishapita hapa mimi mwenyewe binafsi nataka niandae kitu kinaitwa vision board ya kwangu mwenyewe. Nataka niyaweke malengo yangu kama pale wakati napita nimeona bango mmesema nini nimeandika pale. Nataka niweke bango, yani bango la malengo yangu. Sema nitaweka chumbani kwangu. Mahali ambako kabla sijalala naona, kabla sija amka naliona. Kwa hiyo nitasema kama mimi napenda kusafiri. Kwa hiyo mwaka huu unaokuja nataka niende nchi gani. Ikibidi kama kuna picha nikaipate ni print niiweke pale. Ili ubongo unase. Kwa Kevin.